Tapi aku udah duit. Hasla UDA Ranevera Hasla number 1 Chief Hasla mwenyewe yani Ranevera yani na mtu mmoja horia guri ciake patane mtu na mtu ni ciani na mtu wa mtu yani good yobwa I don't know about it.
Consultation, then I'll talk to the OCS. Together, the OCS is in a care, a direction. Together, at least, again, each morning, how we can. How we can. Either two. Yes, I told it. Knock it out today. You don't have a number, and never you don't have a number, and never you to William Ruto. One at why, near you two are to get a mother? Matu accounts to get a care. No more, I want to get a mona. What area I need? You have a Madre mure que fío, mure que fío. Shambilele ili tuweze kuwa na maombi na tunasema kwa sababu tumekuja maombi wananchi watukufu siku ya leo ni siku takatifu na tunaomba ya kwamba tumekuja na ili tukaweze kubarikiwa na kwa sababu ratiba ya leo itaanza anytime kuanzia sasa na kama unasikia sauti yangu naomba usiwe bali sana kwa sababu washukaji wetu wamefika ambao wako na ibada ya siku ya leo